Glad you're watching the Lunchtime News. Welcome back. Now, youths have been encouraged to actively engage in agriculture because the current group of farmers is aged and soon will run out of steam. Kitui Agriculture County Executive Committee member Mbaya Kimwele, while issuing registration Sacco certificates to different Sacco members in the county, said agriculture will highly address the high unemployment rate in the county and Kenya at large. He said that the Kitui County government has partnered with different organizations to ensure farmers benefit from diverse entities. Kila ward katika Kitui County ikuwe na Sacco. Na tunahimiza wakulima waingie katika vikundi. Wakiingia katika vikundi, hizi vikundi ziingie katika Saccos. Na nahimiza tena zaidi wanarika, the youth, wa zile vikundi zao, wakuwe na vikundi za ukulima na waingie katika Sacco, kwa sababu Sacco itawawezesha kupata pesa ya kufadhili mambo yanayohusikana na ukulima.